What's up guys, mambo vipi? Karibu tena katika Gabizo Tech. Ni kama mara kwa kwanza unaingia katika channel yetu hii, ningependa nikwambie ubonyeze button ya subscribe, utina washa alama ya kengele ya notification when tunapo-upload video mpya ili wa kwanza kupata notification. Then bonyeza alama ya like kama video utakuwa umeipenda. Also unaweza comment kama haujaelewa. So kama hii ni wanaita Adobe Photoshop, yani kwenye simu wanaita Lightroom. So link ya hii application itakuwa chini ya description. Then today tusiwe na maneno mengi sana, tuende kwenye point kwamba tunaenda kungalisha picha bila kutumia kompyuta kwa kutumia hii faili la Adobe Lightroom. So kama mara kwanza unafungua application hii, utabonyeza alama ya plus, then itaload hapo, then utachagua picha yako. Kama picha yetu nataka tuitumie kama hii, utaichagua then utabonyeza alama ya add. So itakuwa ina input hapa kama unavyoona juu hapa, itakuwa tayari your photo is successful. So utaenda kwenye sehemu ya all photo, okay, then utaiona picha yetu tuliyoiadi. So utaichagua, okay. Kwa kwanza kabisa utascroll down, utatafuta sehemu ya pembe tatu kama unavyoiona, utabonyeza then utaanza. Yani hizi ni effect, kwamba kila effect ukibonyeza hapa itakuwa effect yake. Kwamba nitaanza na sharpening hapa, nitaweka 50, nataka niweke 50 ili balance kila kitu. Then edit line hapa 50, maxing, tena noise reduction, kwamba ila kila effect unayobonyeza utakuwa unaiona, ni utakuwa unaona mabadiliko ya picha yako. Ila mimi ningependa leo tuweke 50-50 kwa sababu tunajifunza, ila more tips about, yani video nyingi kuhusu hii application tuna upload soon tu, kwamba cha kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe ili tunapo upload video unaipata kabisa guys. Then ukishatoka hapa utakuja tena sehemu hapa kama kituchi hapa utakibonyeza, ila hapa sio kama vitu vyote ni lazima kufuatilia. Hilo unaweza kaweka kama picha yako unaona kuna black hapa, rangi nyeusi kama unataka ionekane utatia, kama unataka nyeupe ionekane utaweka, kama utaki utatoa. Shadow kama sema na kimvuli unataka kionekane utabonyeza utaweka, kama unataka iwe na highlights utaweka, kama unataka contrast utaweka. Ila kama nilivyokuambia kwamba hivi vipengele vya huku sio muhimu sana. Then utakuja sehemu sasa hii muhimu kabisa, kwamba ni hapa hii alama ya hiki hapa kibwasha, kwamba hapa ni color. Utabonyeza sehemu ya color, then ukishabonyeza sehemu ya color utaanza sana hizi effect. Utaanza kama kila effect unaweka, unaona kwamba picha imechange. Sasa hapa ndo utachagua effect yako mwenyewe unaitaka. Umeona bwana? Then tutaweka sasa, hapa ndo tunamaliza situation hapa. Umeona picha yetu imekuja kwenye quality ya HD kama unavyoona bila kutumia kompyuta. Okay, ndio hivyo kwa leo tumeletea tips hizo. Cha kufanya ni kubonyeza button ya subscribe, then kwa tukiwa na upload video mpya ili wa kwanza kupata. Okay, then utakuja alama ya share, utashare to advice.